Msanii Diamond Platnumz atupa jiwe gizani. Nyota wa muziki wa Bongo Flavor kutoka Afrika anayefahamika kama Nasibu Abdul, maarufu kama Diamond Platnumz, ametuma salamu kwa wapinzani wake kujitahidi sana kutokana na kutawala zaidi katika majukwaa mbalimbali ya kusambazia muziki nchini Tanzania. Na Diamond anaona motisha ya game ya Bongo Flavor nchini Tanzania inakuwa hamna kitu. Diamond aliweka chapisho na kuonyesha maendeleo ya kazi zake katika digital platform ama katika majukwaa mbalimbali ya kusambazia muziki. Na maendeleo yake kwa kipindi cha mwezi huu hapa Januari ambao umepita, Diamond Platnumz, kutokana na hizi takwimu ambazo zinawekwaga na hawa watu wa Charts Data Tanzania, inaonyesha kuwa wanamuziki waliotazamwa zaidi YouTube mwezi Januari 2024. Nafasi ya kwanza anashikilia Diamond Platnumz akiwa ametazamwa na watazamaji milioni 49.9. Wa pili ni Zuchu ambaye ametazamwa kwa watazamaji milioni 12.5. Wa tatu ni Rayvan akiwa ametazamwa na watu milioni 10.9. Nafasi ya nne nakamatiwa na Harmonize akiwa katazamwa na watu milioni 10.3. Nafasi ya tano nakamatiwa na Jux akiwa na viewers milioni 7.5. Na wengine ambao wamebakia hapa paka nafasi ya kumi. Na katika posti hii ya Diamond Platnumz, baada kuweka chati hizi hapa za kuonyesha maendeleo ya kazi za muziki hususa katika taifa la Tanzania kwa mwezi huu hapa, kwa mwezi uliopita Januari, na Diamond akaandika chini katika andiko lake hilo ambalo ameposti kupitia Insta story yake, Diamond aliandika, "Da, wapinzani wangu, embu jitahidini basi jamani, maana namna hii hata motisha yenyewe ya game inakuwa hamna sasa." Akaweka image ya kuhuzunika. Ni kama Diamond Platnumz ameamua kuwakumbusha wapinzani wake kuwa wajitahidi, kwa maana yeye amekuwa ameshika nafasi ya kwanza hapo. Kwa hiyo anaona kama game haina motisha hivi. Tuambie kupitia comment unafikiri hichi ambacho amekisema Diamond hapa chini pengine kinaweza kikaleta hamasa zaidi kwa wasanii kuachia kazi back to back. Tuambie kupitia comment. Mimi naitoka Vindi.